utapata pneumonia na hiyo kifua yako hapo. Ah, siwezi pata pneumonia, nitapata pneumonia. Ona umeweka kifua nje karibu mninizi anguke nje. So nini kitoka nje utalala show? Ah, nilisha ni ndogo na zilishalala kitapo zilipomzika. Mbona zimelala na unasemanga wewe ni vaje? Ingeungwa na mfupa ingesimama. But si unasemanga wewe ni vaje umelala aje? Amvaje ni batisha pumzika ina mfupa au shona nyama gani yenye inasimama bila mfupa? Hata mimi nasimamanga na mizizi. Ulimi. Ulimi imelala hadi imesimama. Nini? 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 Wacha ipumzike kwa amani bwana. Kama ingetaka kusimama ingeundwa na mfupa. Siwezi kimbizana nayo zisimame ni embrace watu wenye wanisaidia. Acha zisipumzike kwa amani. See, that's why you're supposed to support them with a bra nini nini. Bra nini? Mimi na hii ndogo yangu sinikivaa bra nafunika moyo. Nikose tu kupumua kwa sababu niko nafunika vitu haziko. Wacha zipumzike na zilale kwa amani. Pa tutapata pneumonia. Ona tumbo iko nje. Ah, kuna tumbo iko nje. Nikipata tumbo. Nikipata pneumonia kazi ya pesa yako ni nini baba?